Niliitwa na rafiki yangu, ng'ombe ilikuwa inakonjeka mahali. Tukaenda tukamalizia. Kumalizia tukakawana. Watu wengi wakakuja. Tukawapea pea. Toka hapo mimi nilichemusha yangu. Hao wengine sijui walifanyaje. Kuchemusha, nikaweka kwa makaa, nikakausha. Alafu nikakula. Kukula wiki moja ndio inaanza kukonjeka. Kuna kakito kalifura. Nikafikiria tu nikawaita vito ya vitonda. Nikakaa ikaanza kuongezeka. Kufura. Sasa ndio ilikuja taka ya mwisho. Ikafura kabisa, ndio nikaenda hospitali. Wakasema ni anthrax.